Yes, one.
hasta Caripo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Kenamba. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hakika ametutenda mema. Uyu Yesu amenikomboa. Uyu Yesu amenidumisha katika wokovu nikiwa kama mama. Niposa siku ya leo ninakuja kuambia wadada wenzangu kuwa kuna Yesu anayekomboa. Kuomba kuna Yesu anayekupenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amenitenda mema. Haleluya. Ukisikia ninakiri kuwa amenitenda mema, amenitenda mema. Haleluya. Ni kwa kuwa alinisamehe dhambi zangu ambazo mwanadamu hangeweza kunisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mengi nilitenda ambayo ilikuwa chukizo mbele ya Bwana, ilikuwa chukizo mbele ya Mungu wangu, lakini kukawa mmoja ambaye alijitolea kufa kwa ajili ya dhambi zangu ili nipate kukombolewa, ili nipate kuwekwa huru na ili nikaitanishwe na ufalme wa Mungu. Na niposa siku ya leo tumekuja kuambia kuna Yesu anayewazia mema, kuna Yesu anayekomboa, kuna Yesu anayeweka watu huru walio waliofungwa na minyororo ya madawa ya kulevya. Kuna Yesu anakomboa, anawaweka huru, wanakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Negodie etieta bada nadige shakana duda harika ya duteta dige shaka. Yani burudisha, nikiruka ruka, nikimao
Hosanna, amen. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. Hallelujah. Watu wa Kinamba. Bwana anaokoa wazee. Bwana asifiwe. Amen. Bwana anaokoa wazee jioni ya leo. Kwa hivyo mpatie Yesu Kristo maisha yako na maisha yako hayatakuwa vile alivyo. Bwana asifiwe. Amen. Yesu Kristo alitupenda na akakufa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu ya dhambi zangu kama mzee niweze kuokolewa, niweze kukombolewa. Bwana asifiwe. Amen. Kama mzee ningetaka kuambia kwamba Bwana Yesu Kristo anaokoa. Bwana asifiwe. Anaokoa wazee, anaokoa mama, anaokoa watoto, anaokoa vijana, na niposa alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako ili uweze kumpokea, na ukimpokea utapata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Amen. Sio vizuri uangamie bali upate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Amen. Jioni ya leo nataka kuambia kwamba Bwana Yesu anakupenda. Bwana asifiwe. Bwana anakupenda. Bwana anakujali. Kazi unayofanya Bwana anaijali. Bwana asifiwe. Amen. Na jioni ya leo mpatie Yesu Kristo maisha yako na atayabadilisha. Bwana asifiwe. Amen. Kubali Yesu Kristo ili uweze kupata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana awabariki. Hallelujah. Tupigie wazee makofi. Kuna mzee. Hallelujah. Hallelujah. Ni kijana amelelewa kanisani amewajuzi na amekaa kwa ameogoka. Mimi naye ni mzee alikuwa amepotea. Nilikaa kwa inaitwa wilderness. Kwa mapombe, kwa dhambi kwa miaka kama 40. Na Yesu Kristo amenipata nikiwa mzee 59 years na akaniokoa. Kwa hiyo si wewe ukiwa hapo hata kama umekuwa ukifanya madhambi usiogope kuja atakupokea na atakufanya uwe mzuri uwe kiumbe mpya. Nimeona nikimrukarukia hapa. Zamani nilikuwa na dance kwa bar na kuchezea satani. Lakini leo nasikia vizuri na siogopi nikichezea nikidansia Yesu sababu ameniokoa na anaokoa watu wote. Kwa hivyo wazee wote wa Kinamba na wazee wa Libra na pia wazee mkuje mpokee Yesu Kristo, mkiokolewa mtakuwa ukiumbe mpya na you be blessed and you go straight to heaven. As long as you accept Jesus Christ, become his friend, walk with him, let him have more of you, and you have more of him. Yes. Work with him always, you'll go straight to heaven. Mubarikiwe sana. Ninampenda Yesu maana yeye ni mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Amen. Nimeokoka mimi ni kijana na ninafurahia wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimepotea katika dhambi lakini yeye akakuja akaniinua na akanitoa mahali pa utelezi akaniketisha pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashangilia Mungu siku ya leo kwa sababu ya kuniokoa na kuniweka huru. Niko hapa na siaibiki kwa ajili ya wokovu. Bwana asifiwe. Najua vijana wanaokoka wanakaa chini ya maji lakini sisi hatuaibiki kusema Yesu ni Bwana. Haleluya. Kubali Yesu siku ya leo, mpatie maisha yako, wacha kutawale. Bwana asifiwe. Nakwambia hii maisha hauwezi ukiwa peke yako. Bwana asifiwe. Hiyo miaka yote umeishi umejaribu kuwezana ukiwa peke yako na umeshindwa, karibu kwa Yesu. Bwana asifiwe. Hata ukijaribu kuendelea hautaweza bila Yesu, hautatoboa bila Yesu. Haleluya. Bila Yesu tunashindwa, lakini kwa Yesu
ushindi na tunapata uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Sifa kwa Yesu siku ya leo. Mwokozi wetu na mkombozi wetu. Yeye ndiye ametuokoa. Tunamwabudu siku ya leo. Haleluya. So vijana karibuni sana kwa Yesu. Mweze kumkubali akuwe Bwana na mwokozi wa maisha yenu. Haleluya. Amen. Tushangilie huyo kijana. Anaokoa mpaka vijana. Vijana msikubali kupotelea kwa raha za dunia. Kuna raha ingine mzuri na ni kwa Yesu Kristo. Huyo ni kijana msichana. Wacha tukaribishe Brian na yeye ashuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika kuna raha kwa Bwana. Bwana asifiwe. Katika Bwana kuna raha nyingi ambayo Mungu mwenyewe ndio hupeana. Bwana asifiwe. Nikiwa kijana ninamshukuru Mungu kwa kunipa uhai mpya ambao nasherehekea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Truly God is good and truly God is able to save us. Bwana asifiwe. Yesu alituita katika dhambi na akatuleta kuwa katika maisha mapya. Bwana asifiwe. Na akatufanya kuwa viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na wakaribisha nyote katika Yesu ambao nyinyi wote ambao mmepotea huko nje. Tuwakaribisha katika Yesu ili mkaweza kumpokea Bwana na mkachua raha ambayo tunasema kuihusu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Barikiwe sana. Tushangilie huyo kijana. Kwa uhakika kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Imefika wakati mwingine wa kulisikia neno la Mungu. Uendelee kutulia tusikie neno la Mungu na upendo wa Yesu Kristo. Wacheni tuamini na tuombe kwa sababu ya neno. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana, tunakuinua, tunakuabudu kwa upendo wako Bwana. Utukuzwe na uinuliwe Jehova. Roho wako Mtakatifu amekuwa pamoja nasi mahali hapa Jehova. Mefika wakati mwingine wa kulisikia neno lako Jehova. Na mkabidhi mtumishi wako mikononi mwako Bwana. Anaposimama mahali hapa Jehova Jire, neema yako ikamtosha Bwana, ukamtumia kama chombo Baba wetu wa biguni. Utukuzwe mfalme wa falme. Wengi wakaokolewa Bwana, wengi wakaponywa Jehova kupitia lile neno Bwana. Na ni katika jina lako tumeomba na hata kuamini. Tushangilie Bwana.